Tuambie itwa nani alafu kupanda kwa bei ya mafuta kumekuathiri kwa njia gani? Kwa majina naitwa James Momeso. Kiukweli mafuta yametuathiri sana kwa venye yamepanda, hata tuelewi mbona yamepanda haraka hivyo. So niyo tu yametuaffect tu sana kama wana boda boda. Chako tueleze yamemwathiri kwa njia gani, labda nauli imepanda ama nauli bado ni ile ile masalia ile bei ya kitambo, kwa njia gani imewathiri? Kiukweli imetuathiri kwa njia ya venye yamepanda, maabiria hawataki kuongeza bei, basi kiukweli kazi inakuwa ni ngumu juu wanatembea wengine. Ukiwaambia tuongeze bei, waongeze bei, basi wanasema tu wako na hiyo, na ukiwaacha, unajua kwa siku wewe ndo unaumia kwa sababu unaenda nyumbani tu ukiwa hivyo. Sasa labda ombi lako ni gani kwa serikali kufika upande wa mafuta kupanda? Ungependa serikali ifenyeje? Kiukweli rais bana faya tuangalie mzuri, kwa sababu tulimchagua tukifikiria kuna mambo mazuri, lakini ametuwazisha na mambo mabaya, hata tuelewe mbele kutakuwaje.